heshima ambaye saa hii tumekuta, saa hii sisi kama Wakenya ukenda kuzungumza kule Nairobi ukiambia ah nimetoka kisa hata unaona ah kama pole mama anatusi. Yaani unaona haya wewe. Kola kwa mama chende kwa baba, kikombola kwa baba chende kwa mama. Hiyo imepitwa na wakati. Habari ya kuchezeana tena Kilifi County hatutaki. Siasa za Nakuru sisi hatuna.